nikataa. Wana nikataa. Mume ameniacha. Amenitelekeza. Telekeza na wewe. Ameniachia watoto. Watoto ni wa nani? Wakati watoto ni wa mama. Uchungu wa maana anaujua mzazi, baba mwanaume anazaaga. Imeandikwa ndabariki uzao wa tumbo lako. Sio uzao viuno vyako, tumbo lako. Watoto ni wa mama. Siendi sio kwenye haki za binadamu. Mimi huyu nitamhukumu kwa mahakama ya wakati na majira. Atakaposikia kwa kukaanga kwangu samaki, wanangu wanakwenda shule. Kwa kazi ile ile baba nitilie, wanangu wanasoma. Kwa kichache nilicho nacho, wanangu wanapata mke, anaoa. Nasema kuna harusi ya mwanangu anaoa kwa machache yale yale, katika jina la Yesu aliye hai.